hivi moja kati ya story kubwa ambayo inazungumziwa na ambayo inaweza kumake headline sana na kuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja, lakini pia Marioo ambaye huyu ni mpenzi wake na ni mwanamuziki mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania na ambaye anafanya vizuri kabisa. So kaa kijenje na mimi ni kuambia tu mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe, usisahau ku subscribe, ku like, ku share pamoja na ku comment. Na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost kupitia channel yetu. Yaani nikiwa nazungumzia matukio ya Tanzania na nje Tanzania, lakini pia vile vile yale yote ambayo yana make headline pamoja na kuzua gumzo haswa kupitia mitandao ya kijamii, yani yale yote ya moto. So mpenzi mtazamaji, kitu kikubwa ambacho kimeza kutukutanisha tena kwa mara nyingine ni kuhusiana hii story ambayo inamhusu Paula ambaye ni huyu ni mtoto wa Kajala Masanja, kwa kuvujisha video yao ambayo video hiyo ikiwa kinamuonyesha yeye pamoja na msanii huyu mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania Marioo, wakiwa katika huba zito kabisa. So mimi nikona nisiweze kuweza kukuficha ama kuacha kukufikishia karibu mpenzi mtazamaji, kwa sababu wewe ndo mtu mkubwa kabisa ambaye unaweza kutuweka hapa mjini na tukaweza kukuletea yale yote ambayo wewe unatamani kuyaona na ambayo unatamani kabisa kuyasikia. So nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe, kabla tujelekea mbele ama kabla tujaendelea kusonga mbele kuona lile tukio zima, mpenzi mtazamaji, mimi ni kuambie tu subscribe ili wa kwanza kabisa kupata notifications za habari zote za hapa nchini Tanzania, lakini pia nchi za nje. Na mpenzi mtazamaji, tukienda katika habari kubwa kabisa ni kuhusiana kama ambavyo nimekuambia kwamba Paula ni kitu gani ambacho wameweza kufanya pamoja na Marioo. Mpenzi mtazamaji, jambo kubwa kabisa ambalo wawili hao waliweza kulifanya, kwanza niweze kukumbusha kwamba hivi juzi tuliweza kuona picha zikiwa zina trend kupitia mitandao ya kijamii, wawili hao wakiwa wameka hadharani kabisa penzi lao. Na hii mtu wa kwanza kabisa kuiposti alikuwa ni Juma Lokole, na watu wakaweza kusema ni kitendo hicho amekifanya kutokana na Fahivani amerudiana na Rayvanny. So akaona kwamba yani ni kama bifu fulani hivi Juma Lokole ataweza kuposti, lakini pia Paula mwenyewe akaweza kuposti pia akathibitisha, lakini pia akaposti pia picha kama hiyo ambayo unaiona kupitia screen yako. Hiyo picha nimeweza kuscreenshot ambayo ilikuwa ni video akiwa anacheza na katika mauno. Paula atokaweza kusema kwamba kitendo hicho ambacho anakifanya Paula ni kutokana na Rayvanny, ameweza kumrudia Rayvanny. Kwa nini anafanya kama yani Rayvanny aweze kumrudia ama kumkomesha Rayvanny? Kwa sababu haifahamiki kwamba Rayvanny alishai kutoka kimapenzi na Paula, lakini pia kabla hajatoka kimapenzi na Paula alikuwa yupo na Rayvanny. So kaa kijinja na mimi, subscribe mpenzi mtazamaji, na tuendele. Yeah. So baada ya hapo tukaweza kuona wawili hawa pia wakaweza kuendelea na kuweza kupostiana kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa Marioo aliulizwa akasema no, sio mtu wangu mara hivi na hivi. Yeah, sio mtu wangu, ni mshikaji wangu tu. Lakini mwisho wa siku bwana, unaambiwa penzi alijificha, mpenzi mtazamaji. Siku zote hamna mapenzi ambayo anaweza kujificha. Siku zote hamna kitu ambacho kinaweza kujificha juu ya mapenzi. Kama kuna ukweli, ni ukweli tu utajulikana. Yep. So mpenzi mtazamaji, baada ya hapo tukaweza kuona wawili hawa pia videos zikavuja, wako wote pamoja wanaenjoy maisha, watu wakaweza kusema kwamba ya ni kweli. Lakini kitu kubwa ambacho sasa kimeweza kuzua gumzo behind ya kupitia hizo stories zao ama video zao ambazo wamezipost, watu wengi sana wanaweza kumlaumu Paula ambaye huyu ni mtoto Kajala, na kuanza kusema kwamba malezi yanatokea kwa mama. Kajala hajaweza kumfundisha vizuri Paula ama kumlea vizuri katika maadili, kwa sababu huyu ni tuseme kwamba ameshindwa kuendelea na masomo. Lakini kitendo cha kushindwa kuendelea na masomo sio kama ni kibaya, you know? Lakini unatakiwa sasa ujitengenezee mazingira ya wewe mwenyewe kuweza kujibrand kama tunafahamu kwamba yeye ni star. So kupitia usta wake ni mtu ambaye angeweza kujitengenezea maisha fani hivi, kama ambapo sasa hivi yupo na duka, lakini duka anashindwa kulimanage, anashindwa kuliendesha, yupo anahangaika na mapenzi kama ambapo yupo anarukaruka, anatamani arudiane na Rayvanny. Lakini ndo kama hivyo bwana mpenzi mtazamaji, Rayvanny asharudi mwenyewe kwa Rayvanny ambaye huyu ni mtu ambaye amezaa naye, so hawezi na kurudi nyuma. Yeah. So watu wakaweza kumlaumu sana kwa nini Kajala hawezi kumsimamia mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini mpenzi mtazamaji, huenda
anasimamiwa, lakini yeye mwenyewe ni mtu ambaye amejiweka kwa namna hiyo. Lakini sasa wengine wanasema kwamba sio kweli, kwa sababu Kaojala mwenyewe ni mtu ambaye hajatulia, eh, kama mtu tuweza kumuona kwamba alikuwa na yupo na Harmonize, lakini anatoka mara tusikia yupo na sponsor Dubai, yupo na sponsor sijui kutoka Senegal, sijui yupo na sponsor kutoka sijui pande gani, mara achukue mume wa mtu. So hivyo vitendo sio vizuri, unaona, eh. So kwa namna hiyo ama kwa namna nyingine, ama tuone kwamba Paula pamoja na mama yake wapo pamoja na katika viuno, yani hicho ni kitu ambacho sio kizuri na wala hakipo katika mali ya Kitanzania. Na hiyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine inakuwa inamtengenezea mazingira mabaya mtoto, kando kama hivyo Paula ameshazoea vitu ambavyo mama yake anavifanya, ama yupo anamuona anaenda kwa ma, kwa masponsor wake, eh, yupo mbele yake anafanya vitu ambavyo sivyo, unaona, eh. Kwa Paula kitendo hicho kinakuwa kinamjengia katika mazingira ya kuadapt vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Lakini pia bibi yake, wanaenda kwa bibi yake ambaye hapa nikiwa namzungumzia mama yake Kajala, lakini hasemi lolote lile ambalo linajenga watoto wake kwa namna moja ama kwa namna nyingine katika maadili ya Kitanzania, maadili bora ambayo yataweza kumtengenezea mtoto mazingira. Ndio kama hivyo ambao tunavyowaona sasa hivi, kama Paula duka anashindwa kulimanage, wananzengo kama ambao wanasema kwamba anashindwa kumanage duka. Yupo anapambana kisa tu mabwana ama kisa tu, eh, kisa Rayvanny. Naifahamika kwamba mpenzi mtazamaji, kipindi cha mwanzo kabisa, Paula alikuwa anahudumiwa vizuri na Rayvanny, lakini sasa hivi ni kwa namna moja ama kwa namna nyingine matumizi ni kama yamekata, yani hakuna chochote kile kinachoendelea kati yao, na ndio maana unaona sasa hivi, eh, amefulia, eh, vitu vingi sana alikuwa anavifanya Rayvanny. Kwa sababu ifahamike kwamba Rayvanny alishikumwaahidi kwamba atafanyia kila kitu ili mradi tu kesi yake ifutwe. Lakini ndio kama hivyo, kesi imefutwa na Rayvanny kama kurudi kwa mzazi mwenzake. Sasa hivi wapo wana enjoy maisha. So kitu kikubwa ambacho watu wanaweza kumwambia huyu binti ama kumshauri Paula ni kitu cha kutulia, ili tu maisha yake yaweze kwenda vizuri, atulie, afocus katika vitu vyake, lakini sio kuruka mara leo kwa huyu mara leo kwa kule, eh. Kama sasa hivi ukiweza kumwangalia ni binti mdogo, lakini ukiweza kumhesabia watu ambao ni maarufu ametoka nao, wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji unafahamu kwamba, eh, ametoka na wanaume wangapi. So mimi ni kuambie tu mpenzi mtazamaji, dropisha komenti zako hapo chini kuhusiana na hili. Lakini pia vile vile usisahau kumshauri Paula ni kitu gani ambacho unamshauri, aache ama akifanye, dropisha komenti zako hapo chini. Mimi nitapita na nitaruka nacho na nitakipeleka sehemu husika kabisa. Lakini pia vile vile kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na hapo utakomentisha kinoma noma zaidi na utakuwa kwanza kupata notifications.